damn, nove pilipili yuko location. Subiri kitu kinakuja. Niko location, Alana. Niko Georgia, Alana. Ehe. Karibu kwenye channel yetu ya Massive Entertainment mkiwa nami Papa Massive kutoka Uingereza. Kama wewe ni mmoja au kati ya mashabiki wa Anobe Pilipili kutoka pale Marekani, sasa hivi ametangaza ujio wake mpya, na sisi kama Massive Entertainment tumepata video zake hizi hapa ambazo unakwenda kuziangalia angalia akiwa location. Ametangaza, hatujajua wimbo unaitwaje, lakini sisi tumeamua kukuletea wewe kama mshabiki uweze kujua kitu gani. Unawezekana una unakuwa na maswali ni lini atakuja na wimbo mpya, lakini sasa hivi ni kuambie tu ambao unatusikiliza sasa hivi, Anobe Pilipili ametangaza ujio mpya wa kazi yake. Sijui kama wewe mshabiki na msikilizaji wa Massive Entertainment unalipi la kuongea au unalipi la kusema kuhusu ujio huu mpya wa Anobe Pilipili. Unaweza angalia hapa, nitakuwekea YouTube channel yake hapa ili uwe wa kwanza kuitizama na kuisikiliza wakati wimbo utakwenda kutoka. Massive Entertainment ni ya kwetu sote. Yeah, buddy.